kuuza samba, akauza samba mpaka akamaliza yote. Wakati alimaliza yote, sasa babangu akarudi akaanza kunywa pombe, akakataa kuja hospitali. Na mamangu akaitwa kwao na mama yake. Akaenda huko, masista zake wakamwambia acheni huko hospitali akufe, utapumzika. Mamangu akaniacha hospitali, nikaanza kulia huko hospitali. Madaktari wakaanza kuniambia vumilia, Mungu ako na kitu ataenda kukufanyia. Hapo hapo daktari, kuna daktari alikuwa mwimbaji, akaleta producer hospitali, nikaimba hiyo nyimbo inasema mtume na malaika. Wakati nilimba hiyo nyimbo, nilikumbuka vile mamangu alikuwa rafiki yangu huko hospitali, nilikumbuka vile babangu alikuwa rafiki huko hospitali. Ndio maana ninaimba wasani bane tuanche na wairi bane fantamiri. Bono ikafika wakati niliimba, huyu daktari mwenye alileta producer akanichukua kwa daktari mkubwa wa Kisii General. Wakati alinipeleka kwa daktari mkubwa wa Kisii General, daktari mkubwa akanifungulia bure, akanipea barua ya hospitali, akapiga mpaka muhuri, akasema amefungulia cheremaa ya kulia uchachi kutoka hospitali, na akasema mtu yoyote atakapo msaidia cheremaa atafarikiwa, kwa sababu hii siko seli, hata madaktari imewasinda, hata daktari imewasinda. Sasa wakati nilitoka huko, ndio tulipatana na Mwaniki, mwimbaji mwenye anasema na yaetele, walikuwa na huyu mwimbaji Mansai wakitembea na yeye. Akanipeleka kwa stage, nikaimba hiyo nyimbo tomera malaika. Ndio hapo hapo nikaanza kuona kweli Mungu amenitumia malaika. Watu wakachanga pesa, wakanunua dawa yenye niliandikiwa kwa discharge summary, wakaniwekea bagi, wakanipa mpaka nguo. Sasa Mwaniki akanipeleka mpaka nyumbani. Ile pesa nilichangiwa, ingine akanunua mahindi, kwa sababu samba yetu ilikuwa inauzwa yote. Wakati alinunua hiyo mahindi, hata mamangu alianza kulia, akaanza kusema vile sister, masista wake walimwambia. Mimi nikasema Mungu anachua. Hata Ayubu aliteseka, akalia machozi mingi, tena watoto wake wakakufa, tena kila kitu yake ikaisha. Hata kuongea Kiswahili ni neema ya Mungu, kwa sababu sikwenda shule yoyote. Haleluya. Bwana, uone huyu ndugu yangu, huyu mwenye mama hapa, mwenye anazika kamera, ako class 7, anafuata huyu mwenye anagocheka. Mimi ndio mkubwa na mwenye ananifuata, tunagocheka wawili. Sasa huyu ako class 7. Uone sasa, kama mimi ningekuwa vizuri niende shule, si hata ningefika hata form 3. Haleluya. Asifiwe. Kwa hivyo mniombee sana, Mungu anichunge, naendelee kunitumia malaika, na malaika ni nyinyi, muendelee kuniombea.